mambo ya uharibifu wa seli. Ilipola amekimbizwa hosi. Ameweza kuadhiriwa na tabia, alifungwa jana baada ya Bahati kusema kwamba amekashifu mke wake ambaye wanaita cyberbullying. Manager ndio huyu anarudi. Hiyo gari unaiona hapo wasi. Mambo imeenda vibaya. Gari ya manager wake amekuja. So wasi tunafuatilia. Aona pia anaendelea vipi. Alafu hapa tulikuwa tumefika asubuhi. Hospitali ndio hiyo, daktari ndio huyo. Ametoka kidogo, manager yake ndio huyo hapo anabonga na na huyu daktari. Hiyo mambo inaenda vipi? Hapa mambo inatisha wasi. Mambo hapa si mazuri. So daktari ndio huyo anarudi hosi. Alikuwa amemwambia kwamba waende waandikishe. Manake alikuwa ametoka kesi. Waende waandikishe kwamba ameweza kufind akiwa kule kotini. So tunajaribu wasee kuangalia daktari atasemaje kuhusu mambo kama hayo, ama labda atasema ni kipi hasa kimemwangusha Willy Paul. Alafu tutakuwa tunawaletea kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Kwa hiyo sasa wasee, hapo mambo imeharibika wallahi. Tunafuatilia sasa tujue mambo inakwendaje. Hiyo ndio usienye ameletwa hapa. Inaitwa Radiant Hospital. So wale manager wake amekuja hapa, ameambiwa pia akimbie huko aandikisha. Alafu huyu anaingia sasa ni lawyer wake ambaye amekuwa wakienda kwa hii kesi na yeye. Kumbuka ni Bahati na mke wake Diana Maroa ameweza kumpeleka kwa koti akisema kwamba alimtusi mkewe. Alafu hapa magari imejaa wase, kuna jamu, watu wameona Willy Paul amepelekwa hosi, wamekusanyika hapa. Hata ukiona magari hapa isongi vizuri, nikajamu tu hapa wase, hapa nikajamu, hapa nikajamu. Naone kama hiyo ni kipi ya soki, na ameneka kwamba Willy Paul ameweza kufind akiwa hosi. Hapo kajamu kameshika hapo baada ya watu kujua kwamba Willy Paul ameweza kufind na kuletwa hapa hosi. So watu bado wanajaribu kuangalia kitu kinafanyika. So hiyo ndio jina ya hosi yenye ameweza kuletwa Radiant Group Hospital. So tutakuwa tunawaletea.